Macvoice ka watu wengi hawajui. Unajua sisi ni vitu vingi tunavifanya sana low key. Kwa sababu wanakuambia numbers don't lie. Sisi tunaangalia sana nini tunapata kuliko nini watu wanasema. Macvoice ka watu wengi hawajui. Unajua sisi ni vitu vingi tunavifanya sana low key. Kwa sababu wanakuambia numbers don't lie. Sisi tunaangalia sana nini tunapata kuliko nini watu wanasema. Yule mtu anaweza kukuambia wewe una hela. Lakini wewe ukiwa na hela inaku affect chochote. Kwa sababu you have it. Kwa hiyo if unafanya vizuri unapata unachokihitaji. Mtu akikwambia you are not doing it in a right way. Hiyo tena sio tatizo lako wewe. Kwa Macvoice alitoa EP yake ya My Voice ambayo imefanya vizuri sana. Nyimbo zimefanya vizuri sana, numbers, mapato, maokoto imefanya vizuri sana. Na katoa pia hizi ukinicheat na kucheat, katoa wimbo wake wa mwisho pia. Lakini Macvoice ni msanii ambaye hajapata muda mwingi wa kufanya shows. Kwa sababu yuko very selective. Bosi, kuna wajama wana hivi, lakini mimi naona bado sio nyamwezi. Nikamwambia no, vitu vinaenda na stages, vinaenda taratibu. Unapofanya shows, unazidi kuzifanya nyingi, unapata experience na wewe pia. Lakini pia hata sisi hatukuanza hivyo unavutaka wewe. Ukiona mimi maokoto yangu, show zangu zinaingia, ukiona na mtu anakupigia, unatamani hata zisipishane sana, lakini uwezi. Of course, hata unaweza kutoka juzi tu kama msanii mkubwa, kama tunaona akina Saki, akina nani. Lakini nikamwambia kwamba it's better ukaanza kuzifanya. Na sio kila kitu nakataa. Huyu bwana kwa kukataa anaongoza. Wanafuata watu wa matangazo. Okay. Ni mtu ana complications which namuelewa, anataka kitu kizuri. Lakini this time around tumuona ni vizuri akaja na tour ambayo kenda kuwafikia mashabiki zake same tofauti. Sema Macvoice hajafanya shows kabisa. Yeah, hajafanya shows kabisa. Kwa unaona this time around atakuwa anatoa video zake, anatoa ngoma zake zingine ambazo ana videos tayari amezishoot ambazo zinatoka, lakini basi zitakuwa zinaambatana na tour. Ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Then baada ya hapo nafikiri tutakuwa tunaenda kutambulisha msanii mwingine kutoka Nextleve Music. Kwa sababu kwa sababu Macvoice tayari ashakuwa ni yani ashakoma. Unajua sisi hatukurupuki tu kwamba unatoa. Watu wengi wanakuja tuwasaidie. Ila tunataka mtu ajue market, ajue nini anafanya, ajue anaendaje, face situations zote. Ausiobana. Kwa sababu mziki ni ukishaanza umeshaingia tayari kwenye mapambano. Watu wanakupeleka less, wewe utajipeleka less, timu itakupeleka less. Kwa vitu vinakuwa vingi, maneno, unabidi uvumilie maneno, unabidi uwe strong, ausiobana, ujue nini cha kusema, nini sio cha kusema. Unabidi uwe humble, umheshimu kila mtu. Umeelewa sijui? So kuwa mwanamuziki sio tu uko mbele ya kamera unaongea tu au unapanda stage ni unaimba tu. Sisi tunakutana na vitu vingi, lakini we are strong enough to to fight these obstacles na kila kitu. So at the end of the day muziki unaendelea na maisha mengine yanaendelea. So about Macvoice anakuja na tour. Wewe mwenyewe utasema sasa unataka aanze mkoa gani, aanze sehemu gani. Ingawa sisi tuko na plan tayari na hicho ni kitu ambacho kinakuja. So that, anzie Tanga kwenu. Na usilete undugu na